Kabla hatujaomba, ningependa kusema maneno machache kisha tutaomba pamoja. Tunapojiandaa kumaliza siku yetu na kuweka vichwa vyetu kupumzika, hebu tutafakari neno la Mungu na kuamini kwamba Bwana anazungumza nasi moja kwa moja, akitupatia amani yake na ulinzi wake usiku wa leo. Hebu tufungue mioyo na akili zetu kupokea baraka zake, tukijua kwamba tuko chini ya ulinzi wa Mwenyezi wa Baba yetu mwenye upendo. Ahadi ya amani na usalama kutoka kwa Mungu ni uhakika wa mbinguni unaozidi ufahamu wetu na hali zetu, unaotualika tumwamini katika upendo wake usiokwisha na uangalizi wake. Tunapokuja mbele za Bwana katika maombi, tunatambua uwepo wake katika maisha yetu na tunaonyesha shukrani zetu kwa upendo wake usiotikisika na rehema zake katika siku nzima. Amekuwa mwongozo wetu, mlinzi wetu na mtoaji wetu. Neema yake imetutegemeza na upendo wake umetuzunguka, ukihakikisha kwamba hatuko peke yetu kamwe. Tunapojiandaa kupumzika, tunakumbuka ahadi kwamba Mungu hatatuacha wala hatatupuuza kamwe, na tunapata faraja katika tabia yake isiyobadilika. Sasa hebu tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, usiku unapokaribia, ninaelekeza moyo wangu na akili yangu kwako. Nainua mikono yangu katika ibada na kujisalimisha, nikitafuta uwepo wako kwa shauku ya ndani kabisa. Jina lako liheshimiwe juu ya majina yote, kwa maana wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ninakabidhi maisha yangu yote kwako Yesu, nikitamani rehema zako na neema yako zinifunike. Neno lako katika Zaburi 4:8 linanihakikishia likisema, kwa amani nitalala na kupata usingizi, kwa maana wewe peke yako, Bwana, wanikalisha salama. Ninalishikilia ahadi hii moyoni mwangu na kuitangaza juu ya maisha yangu. Ninaamini na kunena utulivu wa mbinguni ndani ya roho yangu katikati ya matatizo yangu yote. Amani yako ipitayo ufahamu wote ilinde moyo wangu na akili yangu. Bwana, ninaamini kwamba unasikia kilio changu na unajibu kwa huruma na upendo. Usiku huu ninapolala, ninaomba baraka zako kama ilivyoandikwa katika Hesabu 6. Bwana anibariki na kunilinda. Bwana alete nuru ya uso wake juu yangu na anifadhili. Bwana aniinulie uso wake na anipe amani. Roho Mtakatifu anizunguke, akijaza nafasi yangu kwa uwepo wako mtakatifu. Ingawa ninaweza kuhisi kuchoka na kulemewa, napata faraja nikijua kwamba wewe ni Mungu ambaye halali wala hasinzii kamwe. Wewe ni mchungaji wangu na mlinzi wa roho yangu. Ninakushukuru kwa zawadi ya uzima, kwa pumzi inayonipa uhai na kwa uwepo wako usiotikisika. Bwana, ninakukaribisha katika chumba changu usiku huu. Ninakaribisha Roho Mtakatifu akae nami, akijaza mazingira yangu kwa ulinzi na amani ya mbinguni. Ninashukuru kwa malaika zako wanaonizunguka na kunilinda dhidi ya mabaya. Kama mtoto wako, ninapumzika kwa ujasiri mikononi mwako, nikiwa nimefunikwa na damu ya Yesu ambayo haipotezi nguvu zake kamwe. Hakuna giza, hatari wala tishio linaloweza kunikaribia, kwa sababu wewe ni kimbilio langu na nguvu zangu, ngome yangu na ngao yangu. Ninaweka tumaini langu kwako, nikijua kwamba wewe ni mnara wangu imara na mlinzi wangu. Ninakushukuru kwa uaminifu wako katika siku nzima. Upendo wako na ulinzi wako umekuwa pamoja nami katika kila wakati, iwe nilitambua au la. Kwa kila mara uliponilinda dhidi ya mashambulizi ya adui, kwa kila wakati ulipofanya kazi kwa siri ili kubadilisha mambo kwa faida yangu, ninakushukuru. Mkono wako usioonekana umeniongoza na neema yako imekuwa chakula changu. Nisaidie kukumbuka ahadi zako hata katika nyakati za giza. Nisaidie kukabidhi wasiwasi wangu wote kwako, nikijua kwamba unanijali sana. Nizuie kufikiria mawazo ya hofu na badala yake nisaidie kukuamini kabisa, nikikabidhi kila wasiwasi na kila hofu mikononi mwako yenye uwezo. Neno lako katika Mithali 3:24 linanihakikishia, utakapolala hutaogopa, naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu.
Ninalishikilia ahadi hii nikiamini kwamba usingizi wangu utakuwa huru kutoka hofu na usumbufu. Acha akili yangu iwe tulivu na yenye amani, ikitawaliwa na amani yako. Nifundishe kuteka kila wazo na kulifanya limtii Kristo, nikitafakari juu ya upendo wako na neema yako. Baba, jaza mawazo yangu na mambo ya mbinguni. Ndoto zangu zijazwe na uwepo wako na uniongoze hata ninapolala. Ninalaani roho ya hofu na mashambulizi yoyote ya adui kwa njia ya ndoto mbaya au jinamizi. Ninaomba ndoto za mbinguni ambapo utanena nami na kunifunulia mapenzi yako hata ninapolala. Hudumu ndani yangu kwa Roho Mtakatifu. Nilinde dhidi ya hatari zote na uangaze giza kwa amani yako kamilifu. Sistahili neema yako, upendo wako, wala rehema zako, lakini bado unaninyeshea baraka hizi kwa wingi. Asante kwa nguvu yako ya ajabu inayofanya kazi katika maisha yangu, kwa wema wako na kwa baraka zako juu yangu. Ninakushukuru kwa kulinda familia yangu na wapendwa wangu. Nguvu zako zinanitegemeza kila siku, na watu walio karibu nami wanafanya maisha yangu yawe na maana zaidi. Ninashukuru kwa jamii na mahusiano yanayobariki maisha yangu. Bwana, asante kwa baraka zako. Ninapokuwa dhaifu, wewe ni nguvu zangu. Hata adui anapopanga dhidi yangu, ninaamini katika ushindi wako. Ukiwa upande wangu, hakuna mtu anayeweza kusimama dhidi yangu. Nipe sehemu ya nguvu zako ili nipinge kukata tamaa, udanganyifu na mashaka. Nisaidie kukuheshimu katika njia zangu zote, nikiishi maisha yanayoonyesha upendo wako na uaminifu wako. Mungu Mwenyezi, ninakubariki kwa maisha yangu. Ninakusifu kwa rehema zako nyingi na neema yako. Licha ya mapungufu yangu, wewe unabaki mwaminifu. Wema wako na upendo wako usio na masharti ni zaidi ya ninavyoweza kuelewa, lakini wakati mwingine ninavichukulia kawaida. Ninaongea kwa imani nikikushukuru kwa kuniponya na kuondoa kila kitu kinachosababisha huzuni, msongo au maumivu. Nipe amani ya akili na nguvu ya kuvumilia majaribu kulingana na mapenzi yako. Tuliza moyo wangu wenye wasiwasi na tembea nami. Ninakualika uondoe chochote kinachochukua nafasi yako katika kiti cha enzi cha moyo wangu. Nijaze kwa nuru yako ya utukufu na unisaidie kutembea kwa imani. Niongoze kuishi kwa imani na si kwa kuona. Uniangalie usiku huu, Bwana. Kesho iko mikononi mwako na ninaamini wema wako na rehema zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Uwepo wako usiniondokee kamwe. Roho Mtakatifu uwe pamoja nami na damu ya Yesu inifunike. Asante kwa kusikia maombi yangu. Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo ninaomba, amina. Na kama maombi haya yamegusa moyo wako, tafadhali andika amina. Ninaomba kwamba kila baraka katika maombi haya iwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote.